Welcome back to Mbete Maingu channel na video yetu ya sasa ni ya mahabati lavi davi makuch kuch hotahe na si ya mwingine bali ni ya msanii wa Tanzania Harmonize na mpenzi wake Kajala Frida. Inaonekana mambo ni bambam huku kwao, yani penzi limekolezwa udi. Uhudi si wa Dubai, labda ni wa Oman, manake Diamond alisema penzi koleza udi wa Dubai, lakini huu wa Harmonize huu naona ni wa Oman huu. So yeah, Harmonize alipost katika ukurasa wake wa Instagram wakiwa katika hoteli moja inayojulikana kama Escapement Luxury Lodge, and akaandika tena call me monsieur, sijui ni monsieur lile neno lile, mimi sijui French, taking care of my broiler. Akamtag pale Kajala Frida, alafu akaika ka emoji ka kucheka cheka, alafu akaitagi escapement luxury lodge. So akaandika neno pale lile neno silisomi, alafu huko nyuma akaandika cool. Kajala Frida naye akaja akakoment na emoji ya kucheka na ya makopa kopa. So yeah, mambo ni kama hivyo, watu wanapendana bwana, watu wanapendana pendana. Hako ka video hapo mbele nimekuwekea, ebu kaangalie. So yeah, hako ka video nimekuwekea hapo mbele, hebu kaangalie ewe mpendwa, na usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa, na usisahau kulike video hii, na vile vile usisahau kusubscribe, na la muhimu kabisa usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification wakati wowote ambao nitapost video yoyote ile. Na kupenda sana, na until next time, bye.